Mheshimiwa Fredy Kana aliungana pamoja na viongozi wengine kutoka kila pembe ya nchi kwa mkutano wa kujadili uboreshaji wa ukulima wa miwa na uvumbuzi wa kampuni za sukari katika eneo la Magharibi, ikiwemo kampuni ya sukari ya Mumias. Of leaders from across the board. Spika wa Bunge Kuu nchini Mheshimiwa Moses Wetangula, Gavana wa Kakamega FCPA Fernandez Barasa, Gavana wa Kisumu Profesa Anyang' Nyong'o ni miongoni tu wa wageni waheshimiwa waliohudhuria kongamano hilo. Mr. Speaker, sir, my name is Fred Ikana, Member of Parliament, Shinyang Constituency, just in the neighborhood. Asante. Baada ya hapo, Mheshimiwa Ikana akiandamana na mbunge wa Ikolomani Mheshimiwa Bernard Shinari walijiunga na jamaa na marafiki kule Ileo ili kusherekea maadhimisho ya utendakazi wa Sister Ruth Kisibo kule Vikutsa katika paroko ya Mtakatifu wa Filipo Mkomari Isuka East. Shetisha kabere na mlaka wa kama somo anasamla homo kwa masomo asomeri tisa wa shena basaholo wana ranga kwa njira mshinyalu tayari tuba khati korofa nara njiri bakale wana tuku korofa kwa yoko tere ranga aruli bakale ninze shitochi aruli shitochi ninze imukolosu nenduli imukolosu ninze ya imunasio nduli imunasio mkolo kubere mbere ileo primary school amukhora erwa ndio muradi kwa korofa na nyavana benyu na wale wana beru wasomere mazingira maleitsa.